Naam, karibu tena kwenye meza ya Vic Dimples, na huku tukiendelea kufuatilia masuala ya siasa ni kwamba siku ya leo kinara wa Kenya Kwanza Alliance William Ruto atakuwa anahudhuria maeneo ya Nyandarua County. Patikane kwamba eneo hili la Nyandarua limeweza kuhudhuriwa na Martha Karua siku za hivi karibuni, na siku ya leo unapata kwamba wapinzani wa Azimio la Umoja ambao ni Kenya Kwanza tayari watakuwa katika county ya Nyandarua, kisha baadaye wataelekea katika county ya Narok, alafu mwisho kabisa siku ya leo watamalizia kampeni zao katika eneo la Nakuru ambapo tayari Martha Karua anaendeleza kampeni zao. Na bila shaka sisi kama Vic Dimples tunafuatilia masuala ya Kenya Kwanza Alliance moja kwa moja, na tutakuwa tunakujuza kila kinachojiri katika kila eneo ambalo watakuwa wanahudhuria, au sio? Tupatane tena muda si mrefu. Naam, karibu tena kwenye meza ya